mambo? Poa, vipi? Safi. Mbona uko mwenyewe hapo? Kawaida. Nilikuwa naelekea nyumbani. Unaweza ingia kwenye gari nikakupeleka? Hapana, nimeshafika. Sio mbali, ni pale tu. Nitajihisi mwenye fahari sana ukipanda kwenye gari langu. Hapana, labda siku nyingine. Kwa sasa nimeshafika. Okay. Anyway, basi naweza pata namba zako za simu. Habari zenu jamani. Salama salama. Naona kumekucha sasa. Mishemishe ndo zinaanza. Bwana pilika pilika kupigana najua. Si unajua tena? Ah, sisi tupo hapa. Hatuna mbele wala nyuma. Si unajua tena ng'ombe wa maskini azai. Basi. Acha niwape hizi mgawane 10-10 hapo. Asante sana bosi. Shukrani sana. Shukrani. Mi Neema ni kuombee dua tu ndugu yangu kwa huu msaada uliotupa. Asante sana. Baba, shukrani sana. Yaani kuhamia wewe kwenye mtaa wetu. Tunahisi kama shirika la misaada limehamia mtaani kwetu. Atafika mbali sana kijana huyo. Hata mimi mwenyewe nimetokea kwenye maisha magumu sana. Kiasi cha kwamba nilikuwa nakosa hata hiyo milo mitatu. Sasa vipi leo kama namuona mtu anakosa milo mitatu naye na nina uwezo kumsaidia? Kwa nini simsaidie? Tunaweza kukuita tajiri wa mtaa. Hey. Wewe ndio tajiri wa mtaa sasa. Kabisa kabisa. Kidume. Kipisi cha baba. Hivi kwani asipewe udiwani hata ubunge? Baba, benki imehamia mtaani kwetu baba. Kabisa kabisa. Shukrani. Hai bwana. Anajisikia sana huyu kijana. Ni nani alomwambia kwamba sisi tuna shida na pesa zake? Anajiona yeye shirika la misaada. Sasa dawa yake ipo jikoni. Tutamkomesha. Ni kweli mimi nahitaji kununua kiwanja. Lakini sihitaji ninunue kiwanja mwisho wa siku ikaja kutokea migogoro ya huku na huku. Hizo mambo mimi sitaki. Nataka ninunue eneo, natoa mjengo wa maana, nimetulia. Sitaki bugu za bugu. Bosi, mimi nikutoe hofu kabisa. Ili eneo ni salama na ni eneo safi sana. Na kuhusu sifa ya ili eneo, kuna viongozi na watu vigogo kabisa walikuwa wanalitaka ili eneo. Lakini wewe umepata kama bahati kiukweli. Na ukubwa wake kama nilivyokuelekeza kuanzia kule mpaka kule kwenye ule mnazi uliouona. Na kuhusu mapana yake, umeona ule mwembe ule kule mwisho ule. Ule mwembe mkubwa. Hao ndio mapana yake kutoka pale mpaka kule kwenye ule mwembe ule. Ili eneo lilikuwa linatakiwa na watu wengi kabisa. Lakini wewe bosi wangu bahati. Samani. Ni wewe. Nilihisi na kufananisha. Mbona unanifuatilia hali ya kuwa jana ulininyima namba yako? Kati ya mimi na wewe nani anamfuatilia mwenzake? Maana wewe ndio umeniona ukanifuata.
Mimi sidhani kama kuna ubaya kumfuatilia mtoto mzuri kama wewe. Kiukweli tangu jana haunitoki akilini mwangu. Hata hivi nilivyokuona nilihisi kama ndoto. Vipi huko? Huko nikuja mara moja kwa shangazi yangu. Maana ndo mitaa naishi. Natumai leo utanipatia namba yako. Wow. Baadaye. Samani ni kidogo. Ndiyo bosi. Nilienda kwa Joy. Hiyo hakuna wasiwasi kabisa bosi wangu. Na labda ni kuibie siri bosi. Unajua hili eneo hili unafahamu. Kwanza niwashukuru kwa wale ambao mmeweza kujitokeza leo. Japokuwa ilikuwa inatokea mje wengi, ila nyinyi ambao mliofika, kile ambacho tutakachokuwa tumekiazimia hapa itakuwa ni vizuri kwamba mwende mkawafikishie wale ambao hawajaja. Sisi kama viongozi wa kitongoji hichi tumekaa na kujadiliana, tumegundua kuna baadhi ya maeneo yamekuwa kiharibika, hususani ni wananchi nyinyi mmekuwa mkichimba mashimo kwa ajili ya kuhifadhi taka. Sisi kama viongozi hatuwezi kukubali kuona ile jambo linaendelea kutokea. Sasa kitu pekee ambacho tumeadhimia, inatakiwa kila nyumba ichange shilingi 5,000 ili tutafute gari la taka kila mwisho wa mwezi lile linazipitia na kwenda kuziweka sehemu husika. Mwenyekiti, samahani. Hivi wakati unalifikiria ile swala, ulikuwa umetumia kitu gani? Hujatumia kile vile. Yaani mmeshindwa kutafuta njia mbadala ya kuzuia ili swala la uchimbaji wa mashimo ya takataka. Mwenyekiti, wakati unalifikiria ili swala, ulitufikiria na sisi wa hali ya chini. Mimi sina hela, kiufupi siwezi kutoa, yani siwezi. Samahani, labda mimi nichangie hapo. Wazo la mwenyekiti ni wazo zuri kiukweli, kwa sababu ya kuweza kudhibiti takataka na mmomonyoko wa ardhi. Lakini raia hawana pesa. Na ndio maana kunatokea na sitofahamu hii. Sasa kwa kusaidia ni kwamba mimi nitamlipia kila mmoja. Na mwisho wa mwezi mwenyekiti utakuwa anakuja kuzichukua pesa nyumbani kwangu. Ningeona nikupatie kabisa pesa za mwezi huu. Jamani, acha mimi nikaendelee na majukumu yangu ya kila siku. Sawa. Kabisa. Mtawia naua, ugwanaria. Uongo uongo. Mtawia naua, ugwanaria. Uongo uongo. Mtawia naua, ugwanaria. Mtaani kwetu kuna kijana anajifanya shirika la misaada. Na imani hakuna mtu asiyemfahamu hapa. Sasa basi, nataka tumkomeshe. Sara. Naam mkuu. Nilikupa kazi. Mpaka sasa sioni majibu. Mkuu, nipo bado nalifanyia kazi jambo lako. Maana kama unavyonijua, sijawahi kukuangusha katika jambo lolote. Kwa hiyo na imani nitalifanikisha. Yeah. Mkuu, kama leo imeniuma sana pale kwenye kikao. Alikuwa anajifanya yeye mtu wa kutoa misaada. Ananengeneka, anajishaua, anajimwaya mwaya. Nimemwangalia. Imeniuma sana mkuu. Fanya kitu mkuu, tumuadabishe. Karibu.
Asante. Habari yako ndugu yangu? Salama. Mimi najua unifahamu, lakini mimi ni jirani yako tu. Naishi nyumba ya tatu kutoka hapa. Nina shida. Naomba unisaidie. Mke wangu anaumwa sana na inatakiwa afanyiwe upasuaji. Kila ninapoenda kuomba msaada, wanaelekeza nje kwako. Naomba unisaidie. Ulikuwa na shida kama kiasi gani? 500 tu. Na ulikuwa na mpango kukopa kisha urejeshe, si ndivyo? Ukinikopesha sawa. Na kama uniamini basi, mimi niko tayari kuweka dhamana hata nyumba yangu. Basi mimi nitakupatia bila kukudai. Nashukuru sana, utakuwa umenisaidia sana. Nisubiri nikuchukulie ndani. Watu wengi utamani kuwa matajiri, wakiamini kwamba matajiri tunapitia maisha mazuri sana, kitu ambacho si kweli. Hawajui maumivu tunayoyapata kutokana na kuwa utajiri. Nashukuru sana. Yaani sijui hata niseme nini ili uweze kuona. Najisikia umenisaidia. Lakini nashukuru sana.